Aisha Juma 19 million corruption case, mtazamaji, hatimaye imeweza kutupiliwa mbali na mahakama baada ya kusemekana kwamba kumekosekana ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba Aisha Juma alitumia vibaya zaidi ya pesa milioni 19 za CDF. Mtazamaji, kulingana na ambaye ametoa uamuzi, amesema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba Aisha Juma alipoteza shilingi milioni 19, na kwa hivyo hiyo kesi imeweza kutupiliwa mbali. Mtazamaji, hii ni kesi nyingine ambayo imetupiliwa mbali baada ya kesi ya aliyekuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Meru ambaye anajulikana kama Mithika Linturi kutupiliwa mbali pia, ikisemekana kwamba kumekosekana ushahidi wa kutosha. Unafahamu kwamba Aisha Juma ni moja kati ya cabinet secretaries ambao waliweza kuchaguliwa juzi tu na William Samoei Ruto, ambao wanangojea kupitishwa katika bunge ili waweze kuanza kazi rasmi kama cabinet secretaries wa Kenya Kwanza government. Mimi najulikana kama Jitan, lakini hii ni Jitan Media. Endelea kusubscribe hapa Jitan Media kwa habari zingine tofauti ambazo zitakuwa zinatokea hapa nchini Kenya.